ambavyo vinahitajika sana. Mfano FIFA wanapenda sana na wanasisitiza usalama wa wachezaji uwanjani ambao ni fair play, ambao ndio kitu ambacho City College of Faith Ilala Kampasi wametoa zawadi hizo. Lakini sivyo tu, ni ushirikiano, mashirikiano yaliyopo kati ya Wizara ya Habari na Michezo Zanzibar kupitia kwa katibu mkuu ndugu yetu Fatuma. Kwa kikubwa kilichokutuleta hapa pia kuyafanya mashindano yao yawe na hamasa, kuwafanya pia na wachezaji wahamasike, kwa sababu sisi tunatoa zawadi katika kitengo cha katika kipengele cha discipline, lakini pia katika kipengele cha fair play. Kwa hiyo hicho kimesaidia, na mnaona michezo hususan nusu finali imechezwa katika discipline kubwa lakini fair play kubwa. Kwa hiyo zawadi zetu zimesaidia sana pale wachezaji waliposikia kwamba kuna zawadi, mchezo ulikuwa ni wa burudani kama mlivyoona. Huu ni mchakato ambao baada ya kuzungumza na katibu mkuu Wizara ya Habari na Michezo Mheshimiwa Fatuma kwamba tutaendelea kuwasapoti. Na hivi tuna support pia mashindano ya Mapinduzi Under 18 ambayo yanafanyika uwanja wa Mau, na zawadi tunazozitoa uwanja wa Amani pia zitatolewa uwanja wa Mau na chuo cha afya na sayansi shirikishi City College Kampasi ya Ilala. Mapokezi ni mazuri sana na uongozi, kwanza wamesema kwa nini tulichelewa, kwamba uongozi wamepokea kwa bashasha, wametoa ushirikiano mkubwa sana kupitia ofisi ya katibu mkuu Wizara ya Habari na Maelezo, pia kupitia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Mapinduzi Cup ametoa ushirikiano mkubwa mno, na ndio maana unaona zawadi zinatoka na wachezaji wanafurahi na wananchi wanafurahia kama mlivyoona burudani uwanjani. Asante sana.